Asante ni saa kenda na dakika 41 ndini wa mitambo ya County FM cheni chaivalo sia ukamba ni sani ya elimu edukesia ya kilungu chanzilo sia yetu ni mitambo ni wina kwa sisa dokas kani kalaka shika county na ndi wisi ne sai sani ya keli tithi ya wana mwini wa mbadi sia kumutayanga hii umundi chaivangi tekwithi wana mwini weta wa Jackson Mutua Eita Tiagas ndini wa mitambo ino ya County FM ula chaivangi tekwithi wa ukusi wake sabali yake ya winyo ndo yithitu hili ndi nunduwa maubingi sanu malelu ni ambia ndeto na kubika angali yake ni adhuki ya katikati wa lelu na ndi wethi ya ni basanga na wethi ya ni basanga na ndei ana ndei atona ubika kwa umu edukesia tenda kuitia wekeo nundu wake na ndi vinda ingi ngai amovingwe ya miango akoka nikenda wethi ya nitakwatia niana ke kwanzia speciali kabisa tu edukesia ukusi wake sabali yake ya wini undu hithi wa hili na ndi wadhi usi wa mitambo ni wadhi wetwa Yesu wakwa ni wadhi wake Jackson Mutua ndini wa mitambo ya County FM Eita Tiangas na ni mwini wambadhi siya kumotai yanga hii na vangi tii vangi itekwithi wanake umundi ndini wa kilungu chanzilo siya itune tima na vala umanetie na angai wake palama vikanetie na savali yo palama mabangi itekutuwa na angai ndi nundu wa maubingi sani ya sumu edukesia wethi ya ndatuwa na kubika mitambo nino ndi ngwithi wangi uthauki ambadhi siya ke ile kana itatu nikenda wethi endu na boe kamono ni sibe mashabiki maingi mono alame mwete lete kuma iso ilate kie posta na tamandaka na nturukethi wanake nienda kwa seka na mwini witumu ndende tonya kufika mitambo nino indi ngai ya bingwa mwanya mwanya unge tikethi wati kwa tia niya nake wadhi usu wetu Yesu wakwa ni wadhi wake Jackson Mutua Tiagas ndini wa mitambo ya County FM.